tunapoelekea katika uchaguzi, tunataka kabisa zile kabila zote ambazo zinakaa hapa Eldoret tena zipendane katika kuleta demokrasia hapa Eldoret. Tuone wale viongozi wanachaguliwa hapa Eldoret wasiweke ukabila wowote katika campaign, wasiweke ukabila wowote katika uajiri wa kazi. Tungependa tuone ya kwamba mambo yale ambayo yanaweza kuleta Wakenya pamoja yanaonekana katika hapa area hii ya Uasin Gishu. Itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri sana. Na juzi kile kitendo tuliona pale Moi University hakikuwa kitendo kizuri. Lengo letu ni kwamba kama kuna kazi na kabila fulani imebarikiwa kupata kazi hiyo, ifanye. Na inapofanya ishirikishe makabila mengine. Kwa hiyo viongozi wa Uasin Gishu, pendaneni na mpende makabila yote.